Kwa sasa hivi, kati ya shilingi 10 ambayo tunaokota kama ushuru, shilingi 6 kwa shilingi 10 tunatumia kulipa madeni. Tukiendelea hiyo barabara ya madeni, itafika shilingi 7, itakuwa shilingi 8, alafu mwisho, kazi yetu tukifanya, itakuwa ni ya kulipa madeni. Mimi nawauliza wa Kenya, barabara ya madeni, lazima tukomeshe. Lazima tuanze kujua vile tutajenga taifa letu la Kenya tukitumia rasilimali zetu na mali yetu. Na hiyo ndio ukweli. Haya mambo mengine yote tunayoyafanya ni sawa, lakini inafaa tujue ya kwamba kujenga taifa letu la Kenya ni kazi yetu kwanza kama wa Kenya. Wengine watakuja kutusaidia, wageni watatusaidia, mabenki ya kimataifa watatusaidia, lakini jukumu la kujenga Kenya hii ni jukumu letu. Na ndio nimesema, kwa sababu jukumu la kujenga Kenya ni jukumu letu, na tutatumia mali yetu kujenga Kenya, ndio nimesema wale wanaota ndoto ya kwamba wataiba mali yetu ama watatumia ufisadi na ukora na utapeli kuharibu mali wa Kenya wametafuta, ushuru wa Kenya wamelipa, hawa watu nimewaambia mambo yao ni matatu. Na tumesoma mpaka iko kwa Biblia. Kwa sababu kujenga Kenya ni jukumu letu, na tutatumia mali yetu kama taifa la Kenya kwanza kujenga taifa letu. Na hiyo mali yetu lazima tuichunge. Na mimi nimetangaza wazi wazi. Uwe mkubwa, uwe mdogo, mnene, mrefu, kabila hii, kabila ile, jamii hii, jamii ile, dini hii, dini ingine. Mambo ya mali ya Kenya, hakuna mtu ataharibu mali ya Kenya kwa wizi, kwa ufisadi, kwa ukora, kwa utapeli, ama kwa njia ingine yeyote. Na sote naamini ya kwamba wa Kenya tunakubaliana. Kama kwa kweli, tutatoa pesa zetu, mali yetu, tulipe ushuru, tutakubali kweli watu wawili watatu waende wategee hapo waichukue hiyo mali yetu wafanye hii biashara ni mali yao? Hiyo tumekataa. Na ndio sababu hiyo mimi nawaambia ndugu zangu wa Kenya, kwa sasa hivi tunatumia pesa karibu bilioni 540 kila mwaka kuagiza chakula, sukari, mahindi, ngano, mafuta ya kupikia na mambo mengine mengi. Na hiyo mambo yote tunaweza kusalisha hapa nyumbani. Kwa hivyo, tunachukua nafasi zetu za ajira, tunawapatia watu wengine. Tunachukua pesa zetu ambazo tumeokota kwa jasho kubwa, tuna export kwa watu wengine. Na ndio nimesema chakula Kenya tutazalisha, na tutasaidiana na Wakenya wote. Na mmefurahi sana kwamba nasikia hapa Meru nyinyi mumejipanga. Huyu waziri wangu wa kilimo yuko hapa. Tumeagiza mbolea ambayo haijawahi kuagizwa Kenya hii. Mwaka huu kufikia sasa tumepatiana mbolea karibu magunia 4.5 million. Tumesajili wakulima 5 million. Kwa sababu tunataka kutumia kilimo ya Kenya kuzalisha chakula, chakula zote, badala ya kuagiza na kutumia bilioni 500 kila mwaka.